Sifa nyingine ya mwanamke ni kwamba mwanamke ni mlinzi wa mume wake. Kwenye kile kitabu cha Yeremia 31 na ule mstari wa 22, maandiko yanasema hivi: hata lini utatangatanga, mpinti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yeremia anazungumza akiwa na nguvu za Bwana, ama akiwa katika uwepo wa Bwana. Anampata binti mmoja ambaye alikuwa na tabia ya kutangatanga. Ina maana kwamba alikuwa anaenda kwa huyu mwanaume, anaenda kwa mwanaume mwingine. Sasa neno likamjia, akamwambia yule mwanamke kwamba utangatanga mpaka lini? Anamwambia kwamba kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mume wake. Sasa ninapoongelea kuhusiana na mwanamke kumlinda mume wake, siongelee eti kwamba ukae na simu yake uangalie ni nani ambao wanatuma message pale ama wanampigia, ama eti kwamba ukae na silaha karibu na mume wako kwamba mume wako asije akachukuliwa na mpango wa kando. Hapana, hapo unajitafutia shida. Ninaongelea kuhusiana na ulinzi wa kiroho, spiritual protection. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea kuhusiana na ulinzi wa kiroho, na kulingana nao maandiko, hapo ndio sasa tutajua kwamba kumbe mwanamke anakaanga kwenye malango ya kuzimu ili kuzuia mabaya kuingia kwa mume wake, lakini pia anakaanga kwenye malango ya mbinguni ili kufungulisha mema yaingie kwenye ndoa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye atipatia kimbali kwa Bwana. Kwa hivyo mwanamke ndiye mlinzi wa mume wake. Sasa nisikize kwa makini. Kama mwanamke, maandiko yanasema kwamba ndiye mlinzi wa kiroho wa mume wake, inamaanisha kwamba ikitokea kwamba mume wako amepatikana na mpango wa kando, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba huyu mke ndiye ameruhusu huyu mpango wa kando kuingia ama kuja kummiliki mke wake. Na ndio maana utaona kwamba wanawake wengi ndio wamelaumiwa kwenye maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba kila mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake mwenyewe. Sasa najaribu kutoa upumbavu ndio kwanza, ukiona kwamba mpango wa kando ameingia, ujue kwamba kuna ulinzi ambao ulifaa kuufanya lakini haujaufanya kama mwanamke. Kuna ulinzi ambao ulifaa kumwekea mume wako kupitia kwa maombi, lakini haujamwekea mume wako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Wanawake, kuna wale ambao wanakuanga na vipawa, wako na nyota, lakini pia wako na mafanikio tu, amezaliwa hivyo hivyo. Yule mwanamke mara nyingi anakuanga na vita kubwa sana katika ulinzi wake, maana kuna wanaume wengi watamtamani. Shetani huwa anapendanga vitu vizuri, kwa hivyo ina maana kwamba shetani atajaribu kumuondosha kwenye mlango ambao wamesimama ili kufanya nini? Ili kupitisha vya kwake, ili kupitisha mpango wa kando, aje kuingilia mume wake. Na hii ni advice kwa wale wanaume ambao wanapendanga sana kuoa mabinti ambao wanapendeza. Ujue kwamba huyu ambaye umemuoa anapendeza, ujue kwamba akiingia kwenye ndoa atakuwa mlinzi wako. Na kama utaangalia urembo tu na ukose kumfundisha jinsi ya kuomba ili kwamba aendelee kukulinda, ujue kwamba kuna vitu vitapitia kwa shetani na vitaingia kwako. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3 nadhani 15, maandiko yanasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Shetani kila wakati yako na uadui na mwanamke, maana anajua mwanamke ndiye amesimama kwenye malango ili kumlinda mume wake. Hawezi shetani kuingia kwenye ndoa kama hajapitia sana sana kwenye mlango ambao utafunguliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanawake wengi ambao sio waombaji na awalindi wanaume wao kiroho, kile ambacho mara nyingi kinatokeanga ni kwamba shetani itakuwa ni rahisi kupitisha mpango wa kando. Ndio maana utaona kwamba huyu mwanamke alikuwa ameolewa, lakini ameolewa mume mwingine, anaanza kumuona kwamba mume wake ni mbaya. Kumbe yeye mwenyewe ndiye alifaa kwanza azuie kiroho, lakini akalemewa, akashindwa. Na hapa ndio tunafaa kujua kwamba ukioa mwanamke kama mwanaume, unafaa uoe a watch woman.
ili upate kufanikiwa kwenye biashara na kwenye mambo yako, na usije ukawa umekamatwa, usije ukaja kukamatwa na mpango wa kando. Maana shetani akifungua mlango kwa mwanamke, ujue ndio basi, hata sio ndoa tu peke yake, lakini mali zako na vitu zingine zitaanza kuwa vibaya. Kwa hivyo mwanaume yeyote anafaa, ili afanikiwe, ahakikishe kwamba ameoa mwanamke ambaye ni mlinzi hodari, ambaye atamwekea ulinzi ama protection. Yeremia anasema Mungu ameumba kitu kipya, mwanamke atamlinda mume wake, kwenye kile kitabu cha Yeremia 31:22. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa badala ya wanawake wengi wakiona kwamba mume wao amekamatwa na mpango wa kando, waombe, kile wanafanyanga huwa wanaanza kugombana, wanaanzanga kuomba talaka, wanaanzanga kile ambacho wanafanyanga, wanaanzanga kumgombeza mume wake. Lakini ili ukuwe mwanamke ambaye nilijali sasa kwenye ndoa, unafaa you watch and pray. Watch and pray ndio ukuwe a watch woman, lakini sio watch uombe talaka ama watch uanze kugombeza mume wako. Maana uelewe kwamba maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliumba Adamu na Hawa. Ile neno Hawa nataka uichukulie kwa wingi, kwamba Mungu aliumba Adamu na Hawa. Ina maana ni watu wengi ambao watamtamani nani? Mume wako. Adamu na Hawa. Akina Hawa wakija, ama Hawa sasa wakija, unafaa wazuie, maana wewe ndio umekaa kwenye mlango ambao unaweza ukawazuia. Sijui kama anaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa nyingine ambao ni aina ya mwanamke ni kwamba mwanamke anaweza kuwa sababu ya maombi yako kuzuiliwa. Kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe mwanamke anaweza akazuia maombi ya mwanaume kama utakuwa umeoa mwanamke. Sasa hebu angalia hiki kitu. Maandiko yametufundisha kwenye kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na ule mstari wa 7 ya kwamba mwanamke akona nafasi kubwa sana ya kuzuia maombi ya mwanaume. Kumbe ndio sababu utaona kwamba maandiko yanasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi, kwenye kile kitabu cha Kutoka 22:18. Maana Mungu alikuwa anajua kwamba kama mwanamke akiwa mchawi atafunga anga, anaenda kukaa kwenye malango ya pale ambapo maombi ya mwanaume yanapitanga, ili kwamba maombi yako ikuwe hayawezi yakafika. Na ndio maana nataka ujue kwamba mwanamke ndiye mkuu wa anga mbaya sana kama akitumika na shetani, lakini pia ndiyo mtu yule ambaye anaweza akafungulisha baraka zako sana kama Mungu akimtumia. Sijui kama anaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke wa ndoa huwa amepewa nafasi ya kuzuia maombi ya mwanaume wake, haswa wale wanaume ambao wanatumia mamlaka yao ya kuwa kichwa cha boma vibaya. Kuna wale ambao wanaume ambao wanatumia nafasi yao ya kuwa kichwa cha boma vibaya. Sasa hapo mwanamke anaweza akatumika kuzuia maombi yako. Ndio maana kama haujaridhia kuishi na mwanamke wako vizuri, ni bora ukae kwanza hujaoa. Kama unaona kwamba mtakuwa na bifu na mwanamke ambao utakuja kumuoa, heri kwanza upause kidogo kama mwanaume, maana mbingu yako inaweza kuwa ya chuma ikawa imefungwa kabisa, kiasi kwamba ulikuwa unaomba unapata baraka, lakini leo hii hakuna kitu ambacho kinapatikana kwenye maisha yako. Hiyo mstari wa kuwa kichwa cha boma iko kwenye kitabu cha Efeso 5:23. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili 6:14, maandiko yanasema ya kwamba usifungiwe nira pamoja na asiamini. Mungu alikuwa anajua kwamba kama ukifungiwa nira ama ukiingia kwenye ndoa na mtu ambaye hajaamini, hasa akiwa ni mwanamke, ujue kwamba atatumika kama mkuu wa anga na atafunga maombi yako. Maana hao ambao hawajaamini, kuna kile wanaamini mizimu ya kwao, na hiyo mizimu itakuja kwenye ndoa na itafunga maombi yako.